Hello my beautiful people, welcome back to my channel. Na leo naelekeza jinsi ya kuzitengeneza nywele zako kwa kutumia njia asili kabisa kama nitakavyokuelekeza hapa katika video yangu. Kama bado hujasubscribe katika akaunti hii ya Kitu Fora, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza njia asili kabisa ya kuweza kurefusha nywele zako. Kama unahitaji kurefusha nywele zako kwa haraka zaidi, tumia njia hii ya kitunguu. Kama unahitaji kuondoa mba katika kichwa chako, tumia njia hii ya kitunguu. Kama una nywele ambazo zinakatika katika, ukichana tu nywele zako zinakatika, au una nywele ambazo zinakatika kwa mbele au zinazokatika kwa chini kwenye kisogo chako mwisho, tafadhali tumia njia hii ya kitunguu. Ni nzuri sana kama unahitaji kuwa na nywele nyeusi nzuri zinazovutia, basi njia hii ni sahihi sana kwako. Vifaa ambavyo utatumia, tutumia kitunguu maji, alafu pia unahitajika kuwa na Vaseline kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Kama tunavyojua, Vaseline ina vitamini nyingi sana. Kwanza, Vaseline inafanya nywele zako kuwa nzuri na pia inafanya nywele zako kuwa laini. Pia tutumia ndimu au limao. Kama tunavyojua, ndimu ina vitamin C na limao pia lina wingi wa vitamin C. Vitamini hizo zinasaidia sana kufanya nywele yako isikatike. Hata kama utakuwa umesuka kwa muda mrefu ukichana, ukitumia ndimu yako basi nywele yako haikatiki. Nywele yako itakuwa nzuri na pia nywele yako itapendeza kwa kutumia ndimu hii. Hivyo basi, endelea kuangalia video yangu ili kusudi uweze kujifunza namna ya kutengeneza mchanganyiko huu kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Yani, tutumia vifaa hivi hapa peke yake ambavyo unaviona katika video yangu kwa ajili ya kurefusha nywele, kukuza nywele, kufanya nywele yako kujia vizuri, kufanya nywele yako kushaini vizuri na pia kuondoa mba na kuondoa matatizo ambayo yanasababisha nywele kukatika katika kwa kutumia tu vifaa hivi ambavyo unaviona hapa katika video yangu. Namna ya kutengeneza dawa yetu hii ya leo, chukua bakuli yako, kopo, kikombe, grasi au kifaa chochote ambacho uko nacho. Baada ya kupata hivyo, tafadhali kinachofuatia sasa, utachukua hicho kitunguu maji chako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Kata kitunguu maji chako katika upande wa juu, na baada ya hapo kata pia katika upande wake wa chini wa kitunguu maji chako kama jinsi ambavyo mimi nakuonyesha hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza kukata vizuri kabisa, menya vizuri kitunguu chako hicho kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ambavyo ninavyomenya kitunguu maji changu hichi. Baada ya kumaliza kumenya vizuri kabisa kitunguu maji chako hicho, kitakuwa kinafanana kama hivi unavyoona hapa katika video yangu. Tafuta kikwangulio au kisagio. Kwa wale ambao watakuwa wana blender wanaweza wakabrand, lakini kama utakuwa hauna blender unaweza kutumia katika kwa ajili ya kuweza kusaga kama jinsi ambavyo mimi nasaga hapa katika video yangu. Hakikisha unasaga mchanganyiko ambao ni mlaini sana ili kuweza kupata mchanganyiko mzuri unaovutia kwa ajili ya nywele zako. Baada ya kumaliza kusaga vizuri kabisa mchanganyiko huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, sasa mchanganyiko wako utakuwa unafanana kama hivi. Nadhani utakuwa unaona jinsi mchanganyiko wangu namna ambavyo unavofanana au mchanganyiko ambao nimeupata. Nadhani utakuwa unaona, lakini hakikisha upate hata vijiko vitatu au vijiko vinne vya kitunguu maji chako. Baada ya kumaliza kupata mchanganyiko huu kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, kinachofuatia sasa, tafuta maji yako ya uvuguvugu au maji ambao wale ambao watakuwa na maji ya moto pia yanafaa zaidi. Ila tafuta maji ya uvuguvugu na weka nusu glasi ya maji yako hayo ya uvuguvugu au nusu kikombe cha maji yako hayo ya uvuguvugu katika huo mchanganyiko wako kama jinsi ambavyo mimi naweka hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza kuweka vizuri kabisa, tafadhali koroga vizuri kuhakikisha kuwa mchanganyiko wako huo unachanganyika vizuri, unapata mchanganyiko mzuri ambao unaovutia.
Baada ya kumaliza kukoroga vizuri kabisa, kinachofuatia sasa, tafuta kikombe, chujio au kifaa chochote ambacho wewe uko nacho. Anza kuchuja taratibu kabisa mchanganyiko huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nachuja mchanganyiko wangu huo. Baada ya kumaliza kuchuja vizuri kabisa na ukajiridhisha kuwa mchanganyiko wako umekuwa safi na salama, nadhani utakuwa unaona jinsi mchanganyiko wangu unavyofanana. Yaani tumepata maji ya kitunguu yale yenyewe kabisa. Baada ya hapo, chukua ndimu yako, kata katikati, yani kata nusu kipande cha ndimu yako. Chukua kipande kimoja tu cha ndimu yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na kijiko chako cha chai. Kamua ndimu yako hiyo, weka katika kijiko chako cha chai kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Safisha ndimu yako hiyo, na baada ya hapo weka juisi yako ya ndimu yako hiyo katika mchanganyiko wako huo. Koroga vizuri mchanganyiko wako huo na ujiridhishe kuwa mchanganyiko wako huo umechanganyika vizuri kabisa. Baada ya kumaliza kuchanganya mchanganyiko wako huo, chukua mafuta yako ya Vaseline ambayo ndani yake yana vitamin E ambayo itasaidia sana kufanya nywele yako iwe nzuri, kufanya nywele yako kuwa nzito na kufanya nywele yako ing'ae. Weka kijiko kimoja cha chai cha mafuta yako ya Vaseline au vijiko viwili vya chai vya mafuta yako ya Vaseline katika huo mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo mimi naweka hapa katika video yangu. Unajua, ni kwambie kitu, ukiweka mafuta yote ya mgando katika maji ya baridi, huwa yana tabia mafuta kujitenga. Yani mafuta yanaweza kukaa juu yakawa naelea na maji yakawa yamekaa kivyake vyake. Jaribu kukoroga kama inaweza kuwezekanika, lakini kama haiwezi kuwezekanika kukorogeka hivyo, tafadhali kinachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu. Nenda jikoni mwako, chemsha maji yako ya moto kabisa, yachemke vizuri. Na baada ya kumaliza kuchemka, chukua glasi yako, kikombe au bakuli ambao utaitumia, weka katika maji yako hayo ya moto kama jinsi ambavyo mimi nimeweka hapa katika video yangu. Unajua ni kwa nini tumeweka hivi? Tumeweka hivi kwa ajili tupate mchanganyiko mzuri, kwa ajili mafuta yetu pamoja na mchanganyiko wetu viweze kuingiana kwa pamoja na kuwa vizuri venye virutubisho katika nywele zako. Hivyo basi, ndio maana tumeweka hivi. Baada ya kumaliza hapo, tafadhali anza kukoroga taratibu kabisa. Hakikisha unakoroga pasipo kuchoka. Hakikisha mchanganyiko wako huo pamoja na mafuta yako hayo ya Vaseline yamechanganyika vizuri na yamekuwa mazuri, yanavutia. Kama utapata Vaseline ambayo haina ndani yake vitamin E, tafadhali nunua vidonge vile vidogo vya vitamin E, au weka kidonge kimoja cha vitamin E, au weka vidonge viwili vya vitamin E katika huu mchanganyiko wako huo. Koroga maji yako haya mpaka pale ambako utajiridhisha kuwa mchanganyiko wako huo umelainika. Mafuta yako hayo ya mgando uliyoweka yamechanganyika vizuri. Umepata mchanganyiko ambao umechanganyika vizuri, wenye ubora na pia wenye sifa kwa ajili ya nywele zako. Ngoja tukologe, alafu baadaye nitakwambia kitu gani ambacho kitakachokuwa kinafuatia. Baada ya kumaliza kukoroga vizuri kabisa mchanganyiko huo, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mchanganyiko wangu unavyofanana. Unafanana kama hivi. Nadhani utakuwa unaona jinsi ulivyokuwa mlaini, mzuri, unapendeza. Ukiangalia vizuri utaona kama kuna mapovu kwa juu, lakini hayo sio mapovu, ila hayo ni mchanganyiko mzuri wa nguvu kabisa kwa ajili ya nywele zako. Sasa mafuta yetu haya yako tayari kwa ajili ya kutumia. Je, unajua anatumia mtu wa namna gani mchanganyiko huu? Anatumia mtu yoyote yule ambaye nywele zake zina tabia za kukatika katika mbele au mwisho wa nywele zake. Anatumia mtu yoyote yule anahitaji kurefusha nywele zake kwa haraka zaidi. Anatumia mtu yoyote yule ambaye ana nywele nyepesi. Anatumia mtu yoyote ambaye ana mba katika kichwa chake. Anatumia mtu ambaye anahitaji kupata nywele nyeusi sana ambazo zinang'aa alafu zinavutia.
Tumia mchanganyiko huu. Namna ya kutumia mchanganyiko huu, tumia mchanganyiko huu kwa kupaka katika nywele zako au kuchukua huu mchanganyiko, weka katika kikopo ambacho kinakuwa kama kina spray, spray katika nywele zako. Na baada ya kumaliza kuspray katika nywele zako, tafadhali masaji taratibu kabisa katika kichwa chako kwa muda wa dakika 5. Baada ya kumaliza kumasaji kwa muda wa dakika 5, valia plastiki yoyote ya kichwa kwa ajili ya kuzuia mvuke au joto joto katika kichwa chako ili kusudi dawa yetu ingie vizuri kabisa katika ngozi yako na kufanya nywele zako kuwa nzuri zinazovutia. Baada ya hapo kaa nayo kwa muda wa dakika 30. Na baada ya dakika 30, nenda kaoshe dawa yako hiyo kwa kutumia shampoo yako nzuri unaotumia na maji ya uvuguvugu. Osha taratibu kabisa. Je, unajua unatumia mara ngapi mchanganyiko huu? Mchanganyiko huu unautumia mara tu unapohitaji kuosha nywele zako. Tumia mchanganyiko huu utakusaidia sana kufanya nywele zako kurefuka, kuondoa mba wote, kufanya nywele yako isikatike, kufanya nywele yako kuwa nyeusi na kufanya nywele yako kuvutia kabisa kwa kutumia Vaseline pamoja na ndimu yako. Jaribu kutumia, huenda wewe ikakusaidia kama ilivyonisaidia mimi. Na kama hausadifu hiyo, anza sasa, utakuja kwenye comments na kusema kwa nini mchanganyiko huu ni bora sana katika nywele zako. Subscribe katika akaunti hii ya Kitu Fora kama utakuwa umependa. Shika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe, weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment chini kabisa katika comment section. Jina langu naitwa Kitu Fora. Share video zangu kwa marafiki, familia pia. Tutaona video inayokuja. Bye bye.